Welcome kwenye channel yetu pendwa kabisa ya movie za kutafsiriwa za Kiswahili. Hapa umefika kwa DJ Mswahili. Utapata movie kali zilizotafsiriwa Kiswahili, za kuchekesha, za kutisha, action kali, bila kusahau animation za watoto. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo tunasimulizi tu kali kabisa ya Mfalme Simba ama Simba Mfalme. Hadithi inaanza katika savana ya Afrika ambapo Mfalme Simba aitwaye Mufasa na mke wake Sarabi wapata mtoto mpya aitwaye Simba. Wanyama wote wakusanyika kwenye Pride Rock kusherekea kuzaliwa kwa mrithi huyu wa ufalme, na kitoto hicho cha Simba kinakuwa kwa hamu kubwa sana kwa kujua dunia ikoje na siku moja awe mfalme kama baba yake Mufasa, amfundisha kuhusu vitu na maisha na mzunguko wa dunia na jinsi gani mfalme anatakiwa kulinda watu wake badala ya kutafuta mamlaka tu. Lakini tatizo kubwa, ndugu yake Mufasa aitwaye Scar naye ana wivu mkubwa sana kwa sababu na yeye pia anatarajia kuwa mfalme. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Simba kunamfanya apoteze nafasi hiyo. Sasa anaanza kupanga njama za kwenda kuchukua huo mfalme. Siku moja Scar anamshawishi Simba kwenda kwenye eneo la hatari sana. Simba anapoenda pamoja na marafiki zake Nala, huko washambuliwa na fisi, lakini Mufasa anafika haraka na kwenda kumwokoa. Baada ya tukio hilo, Mufasa amfundisha Simba nini maana ya ujasiri. Scar hakati tamaa kabisa kupanga mipango yake mikubwa. Kila siku inavyozidi kwenda, anampeleka Simba kwenye makorongo makubwa na kuanzisha mkimbio wa nyumbu wengi waliokasirika. Simba anajikuta yupo katikati ya hatari hiyo. Mufasa akimbia haraka kwenda kumwokoa mwanawe, anafanikiwa. Hata hivyo, Mufasa wakati anajaribu kupanda juu ya mwamba ambao anajitahidi kujiokoa, anakutana na Scar, yule mwenye mwivu wa madaraka. Sasa leo kakutana uso kwa uso na mfalme. Sasa sio vita tena ya mtoto, ni vita pamoja na mfalme. Anafanikiwa kumsukuma chini na kumwacha na kumsaliti hadi kufa. Simba akishuhudia tukio hilo la baba yake kufa na akakata tamaa kabisa. Scar akamlaghai Simba ambaye ni mtoto wa yule baba yake aliyefariki dunia na kumwambia kuwa yeye ndiye aliyesababisha kifo cha Mufasa ambaye alikuwa mfalme, na akaanza kuogopa na kujihisi na hatia. Simba akimbia mbali na ufalme. Sasa Scar anaamuru fisi wote wamuue Simba, lakini anafanikiwa kutoroka. Scar ashika madaraka yeye sasa. Baada ya safari ndefu jangwani, Simba anaokolewa na viumbe wawili wa kuchekesha sana, Timon pamoja na Pumbaa. Wawili hao wanamlea na kumfundisha falsafa zao kwamba hakuna matata na kuishi bila wasiwasi. Hapo tunarudi bongo kidogo. Miaka inapita, siku zinasogea. Simba anakuwa mtu mkubwa ama simba mkubwa mwenye nguvu na anaishi maisha ya furaha na akiwa amesahau wajibu wake wa kifalme. Wakati huo huo, Scar yeye ndo mtawala kule, anatawala kikatili na fisi wamejaa kila mahali. Chakula kinapungua, ardhi inaharibika, ufalme unaangamia taratibu kama umeingia laana vile. Siku moja Simba anakutana tena na Nala, yule rafiki yake wa zamani. Nala anamwambia ukweli kuhusu hali ya nyumbani toka aondoke, na anamuomba kwamba arudi kuchukua nafasi ya baba yake kama ilivyotabiriwa hapo mwanzo. Simba anakataa kata kwa sababu bado anajilaumu kuhusu kifo cha baba yake. Baadaye anakutana na babu nyani mwenye hekima aitwaye Rafiki, amkumbusha kuwa Mufasa bado anaishi ndani ya kumbukumbu za roho yake. Simba pia anaona maono hayo, baba yake akimwambia kuwa asikimbie nyumbani, kwamba yale ni maisha yake tangu zamani. Maneno hayo yanampa nguvu Simba na anaamua kurudi Pride Rock kule katika ufalme na kukaribiana na Scar ambaye ni adui. Anapofika anakutana na ufalme umeharibika sana. Simba ampiga Scar mbele ya wanyama wote na Scar anajaribu tena kumdanganya Simba, lakini ukweli unafichuka kuwa Scar ndiye aliyemuua Mufasa. Hasira zinawashika wanyama wote. Vita kubwa inaanza kati ya Simba na Scar, huku Simba wakipigana na fisi. Mwisho Simba anashinda vita na pambano, hivyo Scar anajaribu kukimbia, lakini sasa usaliti unamgeukia. Anasalitiwa na fisi wake mwenyewe na anauawa. Baada ya ushindi huo, mvua inaanza
kunyesha, ardhi inaanza kurejea na hali inakuwa ya kawaida. Simba wachukua nafasi ya halali ya ufalme wa Prideland, na Nala anakuwa malkia wake. Filamu inamalizika kwa mzunguko mpya wa maisha kati ya Simba na Nala, wapata watoto wao wenyewe na wanyama wote wakusanyika tena katika Pride Rock. Kama tulivyoona mwanzoni, hadithi yetu inavyoanza, inaonekana kuna nyingine inakuja. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kukomenti movie gani tuendelee nayo baada ya hii. Asante, karibu. Hapa umefika kwa DJ Mswahili, utapata movie kali zilizotafsiriwa Kiswahili, za kuchekesha, za kutisha, action kali, bila kusahau animation za watoto. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.